Oye, mutai. Singetaka uenda Nairobi mimi. Hata sijui mbona nilienda Nairobi lakini si nimekuja Bomet sasa si niko na wewe. Na huwa unanimiss kwa Nairobi sasa. Lakini nakumissing unachoka Kabugi hata unachoka Kabugi anaenda 2 minutes. Mimi sababu mimi nakutext na niambia usiku busy busy. Ni Kabugi ananinyimanga nikuongelee. Na mbona uzungekaa nyumbani mimi nilisema ukae unaenda. Sasa nimerudi sasa niko hapa. Kabugi yako na nini yenye mimi sana? Kabugi ana anything. Sana ana poda hata. Ana sport shoes. Ana sport shoes. Apo na jacket. Ana jacket. Nilikwambia. Nilichwa tu ana kitu. Huyo si huyo Kabugi mwenye. Kabugi! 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 Mama. Che. Mama nimekukujia nimekumiss. Wewe. Cheryl wangu. Wewe unafanya nini hapa hivi kwanza? Cheryl zari no mimi. Seneli kuacha Nairobi. Seneli mbona kuna wanaume wa pikipiki? Sio niambia unachukia wanaume wa pikipiki tukiwa Nairobi. Huyu ni hapana. Hapana unikimuta. Huyu ni kimuta. Alafu huyu ni Kabugi. Unachoka. Hapana muache kwanza. Unachoka. Acha niongee na memenyi. Kimuta. Kana leo wewe. Niliambiwa unaenda 6 hours. Kabla tuende tukapigania hapo penye yako. Sio niambia siri ya 6 hours. Wewe Kabugi kitu sitaki kwanza ufanye. Hiyo 6 hours unachua, hiyo 6 hours hata bado sijakwaga nimeanza. Hiyo sijaanza hiyo. Mimi nenda dakika 2 nitafanya aje. Hiyo ni hiyo ngoja. Unachua kitu inaitwa mursik, maskia. Mursik. Mursik. Maskia kimnye. Kimnye. Hiyo ni ugali. Ugali. Eh, maskia mboga inaitwa isoi. Unachua hiyo yote. Isoi kumbe. Eh. Mursik. Hiyo eh. Ukipiga hiyo mursik vizuri. Naza hata hiyo 6 hours ni kwanza. Eh. Kimutai kwa nini uko na mbegu? Kwa nini uko na gari? Hapana unajua nini? Ngoja Kabugi, wewe nilikuacha Nairobi mbona umekuja Bomet? Acha tupigane. Hapana msipigane, ngoja kwanza. Wewe mbona umekuja Bomet? Seri unadhani ati ulinifukuza kwako? Na hii mbenyu ni ngutungu. Wewe ulinifukuza kwako acha hata ikutunge vizuri. Seri unaona, Seri. Tuliliambia nitoke. Seri nimwambie sinipige basi. Hapana. Hapana ni Bomet. Enda. Nani alikwambia usikue na nguvu? Ngoja kwanza. Ngoja. Wewe uniambia nitoke kwako sisi si ndio? Mimi nikatoka mbona umenifuata? Enda eh. Mimi niko na mutai saa hii mimi niache. Cheryl. Cheryl ni sawa nilikupeleka mnyonyona nikakupatia TV wewe. Hapana ngoja kwanza. Ni mtu kweli. Woi sasa. Sasa niache Bomet. Wewe una TV mbili? Hauna TV. Okay. Wewe unataka jackpot? Mimi nataka jackpot. Ni 200 million unataka jackpot? Cheryl. Jackpot ya 200 million. Cheryl, wewe una milioni nini? Million tu ni kama mlima ni M. Cheryl. We TV 3. Si unajua ile TV yangu ya mlango? Nacho uko na TV 3. Na kitanda yangu ya mattress unataka kwa sport shoes. Wewe kimuta itapiti niende na TV 3. Unacho uko na TV 3, uko na 3 kweli. 200 million tanunua. Acha tu uko na TV 3. Isimie. Una mtoto wapi mursi? TV 3. Uko na TV 3. Mursi. Wewe sio ano tarudi nyumbani wewe. Utakuwa hata muta fika mahali. Wewe kabuki nilikuwa nimekumisa. Turudi tu kwa Kimutai.